wa Allah, tunakuomba msamaha Allah. Nas'aluka aljannata ilahi, ninakuomba pepo ewe Mola wangu, wa na'udhu bika minan nar, ninajilinda na moto wa jahannam kwako. Allahumma innaka afuwun, ewe Allah wewe unasamehe ya Rabb, tuhibbul afwa, tusamehe ni katika mambo unayoyapenda. Fa'fu anna, tusamehe ya Rabb, ya tawwab tub alaina, ewe mwenye kukubali toba, kubali toba yetu. Warhamna wanzur ilaina, tuhurumie kisha ututizame kwa jicho la huruma. Ya tawwab tub alaina wasamihna fi ma janaina, ewe mwenye kukubali toba, tukubalie toba yetu, tusamehe madhambi yetu. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina, ewe mwenye kukubali toba, kubali toba yetu, utusamehe sie na wazazi wetu. Ya rabbal alamin, maneno haya kama mtu angekuwa anayajua maana yake, anajua tafsiri yake, wallahi wakati wa kusema isingekuwa katika simu, wallahi wakati wa kusema isingekuwa amelala, wallahi wakati wa kusema macho yake yasingebaki kuwa ni makamu, maana angeyapitisha aliyoyafanya kwa Allah azza jalla, na namna anavyombembeleza Mungu wa kubalika. Lakini kwa sababu hatujui, tunaimba na simu ikiita unaangalia nani, huyu bwana naye hajui kama niko msikitini bwana, anapokea bwana vipi, subiri bwana niko msikitini bwana, lakini nishe vipi, safi kabisa. Hakujua nini anazungumza na Allah. Tutumie fursa ya kumi la maghfira, turudi kwa Allah. Sisi ni wachafu, sisi tuna mizigo wallahi mikubwa ya maasi na mabalaa, dhambi kubwa hughulikat, dhambi zenye kuharibu amali ya mtu na kutafuna amali ya mtu. Kuna mtu anazifanya peacefully akiwa na amani, ana shaka la raiba wala shaka fi nafsi, ana shaka wala hana tabu yoyote katika nafsi yake. Binti wa watu, unakaa naye mwaka wa tatu huu, unasema utamuoa, na watoto tayari watatu, watoto wako shule ya msingi, unalipa kodi, wakiumwa unapeleka hospitali, mpaka leo bado unasema unanipanga. Unanipanga nini? Aliulizwa mmoja katika mashehe, kwa nini kuna maswali yananirudia mara kwa mara ndani ya baba? Kwa nini maswali haya yananirudia? Shehe, mimi nina mwanamke wangu, nina bibi yangu. Je, akiwa ananipikia futari, je, futari ile halali? Kila mwaka swali linanirudia. Sasa hivi wewe kupikiwa futari na bibi mzaa babako au bibi mzaa mamako haramu? Nyoka, wanasema vijana wa leo,